perfume. The best in universe. Prezo, simama ni kutalimi, eh? Najua Dennis Mulee mali yuko anasema mindo next. Simama ni kutalimi. Na nifuagia. Kwani, Dennis Mulee, where are you? Please, ayuko, anauza smoky. Okay, for example, nipe jama black hapa. Yule black, yule black kabisa. Wewe. Okay, wamesema kakai. Kakai yako hapi? Kakai yako hapi? Wanasema kakai. Kuja, Pini, umeshikana hapo? Ah, kuja. Ama si Elijah. Amekimbia. Bro, kuja, good. Boro sinitoanishe, huyo anakuanga na comeback zingine kalikali huyo. Na mheshimu. Tuseme for example, huyo si mwanafunzi yule Bright. Simama hapo please. Sasa huyo mwanafunzi Bright akisema kitu funny. Mwalimu anacheka na anabambika, sawa? Lakini danda ukisema disaster. For example, sasa huyo ubao. Si jamani black kama mimi. Tuko homo sisi. Sasa wewe wani Bright sasa, Clinton ni Bright. Sema kitu funny sasa, nikiandika unu ubao. Kitu funny, tu funny. Kitu funny? Kitu funny, tu. Ndiyo nimesema kitu funny. Zii, sema anything. Kitu, bora ikuwe funny, ama sema anything. Oh yes. Clean talk, please. Usaidiwe. Pea, brother, nga hapo yu. Mambo mbaya. Sao ni mwalimu anaandika kwa ubao. Sawa. Mwalimu nasikia kukojoa. Ibra, kukojoa ni kitu normal. Ngoja nitoke class, wende ukojoe, sawa? Sawa, le. Yeah, usikuwe na ile, sawa? Sawa. Lakini, wewe ni danda sasa. Danda, yule ashiki kitu, sema kitu fani sasa. Ai mwalimu hapa umekosea tafadhali. Ai. Umekosea please. Okay class. We'll continue from there. But before I leave, funny man, kuja ukachekeshe walimu wa chemistry uko. Thank you. Wapi ma-